wese bona umutrineri we Extreme Sports Hussein Mohamed uyorengete bwo gukigukirie kirwo gwe gutena uburayi bwenko yemeyense ya Kenya anyatwa bwo kugenderiya mu rubiro yobo usire biwa bwenko yemeyense ni gasentu ndega anyatwa bwo kwira mu rubiro yo imeye county ya Lamu abo ase a tournament ya Lamu Super 8 Yanyatakoma Gewikomo Erio na se tournament gani getimu ya Benedicta Yanyatakoma Gego Koribia Kema Benfica Ega Korea Yana Wika Asiri Bukari Tanga Niko Mimuki Mnyangongo Wa Lamu Super 8 Niko Bono Hussein Mohamed Yivo Nogusire Chiko Sori Ime Yensa Nyarakoma Gago Tewanga Niko Arengeti Kutara Chika Unti Chonsi Ime Yensi ya Kenya Eriko Rijebe Wa Mashinani Tunapoleta maendeleo ya mpira katika zile majimbo ama counties za nchi ya Kenya tusisahau hizi eneo ambazo zimekuwa marginalized kwa muda mrefu. Tusisahau kama Lamu, Tana River, Garissa, Wajia, pia tuweze kuwekeza katika mikakati ya kujenga hawa vijana, tuweze kuweka mikakati maalum ya kutafuta sponsorships for most of these clubs. I think it's important for us as football administrators to realize the potential of football in these areas such as Lamu. To the people of Lamu is that we have not forgotten you. We are here and we'll continue investing and supporting football teams from Lamu. Ni muhimu pia tuweze kuhamasisha katika mambo ama kuwatoa katika ile mambo ya mihadarati, kuwapatia ajira na mpira ni mojawapo ya njia ya kuwapa vijana ajira nzuri. Kwa hivyo vijana wengi wameingia katika mambo ya mihadarati sio kwa sababu wanapenda, ni kwa sababu hawana namna ama hawajaweza kutumika vizuri katika shughuli za maendeleo. Kwa hivyo kutumia michezo ama kutumia mpira tunaweza kuweka vijana wengi sana katika hali ya ajira na waweze kujisaidia na kujimudu. Football is massive. Football is a multi-billion dollar industry. In Kenya, go to every village, go to every school. Football is played everywhere in the country. It is only in Kenya that it is not commercialized. And that is very unfortunate. How come it's only in Kenya that we're not making money from football? Every other country, in the West especially, makes money from football. But here, you'll find that football is only run through passion. The administrators, wale wanayosimamia mpira, wenyewe ndio wanaingia mifuko yao, kusaidia vilabu, kusaidia wachezaji. Hakuna kitu ambaye mpira inawafaidi wale administrators. And those are the things we must change. We must make sure that the football sector is now grown and developed very deliberately with a very good sort of plan and a very good strategy. Otherwise, hakuna mali tutaenda na mpira yetu. Pia kufikiria kwamba tutapaya hizi nafasi jo tuendeleze hizi zipaji zetu tukijua kwamba hakuna kitu kwa meza. Watusongeze mbele angalau na sisi pia tutambulikane kama Lamu na tuweze kutambulikana kule kwa watu wafanya vijana wetu wako na hodari wa mpira. Wasizeeke kama sisi tulivyozeeka kwa sababu tumecheza mpira mpaka leo tumezeeka. Hakuna mali tumesonga wala hakuna.